hata tumeweka kikosi maru ambayo inaitwa rapid response. Ikitokea jambo lolote tunakibia hapa. Hata saa hii kuna ripoti imetoka, kulikuwa na watu walikuwa wamekutana kwa hotel na agents, na badala wakae kwa amani wanaanza kusuguana. Kupata tumepashwa hiyo habari na mwananchi, na tumeshughulikia hiyo shughuli, na hivyo ndivyo tutaendelea. Naonya vijana wale wanatumika, wajua ya kwamba huenda ikawa resorts hizi zikitangazwa, wengine watakuwa polisi ama kwa kotini. Na sioni kwa sababu gani wakati yule atachukuliwa kicherekea nawe unaangamia huko kwa kuti ama kwa sera ama kwa jela. Wacha tuweke amani, tumishe amani. Na IBC wametuambia tunachopiga kura kesho tarring center, wale watakubaliwa kuingia huko, na sisi tutahakikisha hiyo ni candidates na agents na watu ya security. Hawa wengine tunasema hata ukimaliza kupiga kura enda nyumbani, kwa sababu hakuna kitu utaongeza, you not change anything. Na sasa hata kazi yako imemalizika wakati umepiga kura. Sasa hiyo ingine ni ya IBC na agents na candidates na security. Kwa hivyo mwananchi, usije kupigwa mbaridi hapa ama ukuje, kuna wengine najua wapo wanataka kuna nia mbaya ili waharibu maneno. Wewe utajipata katika hiyo crossfire na hakuna haja. Hata kuna mtu alisema ati lazima watu wakuje walinde kura za candidates wao. Hiyo sio kazi ya mwananchi, hiyo sasa ni kazi ya candidates, agents na security. Wewe mwananchi unataka kuingizwa kwa chida, jihadhari. Na unjue wanasiasa atakwambia vile anataka, na wewe anatakwambia vile unataka kusikia. Lakini anakuambia kikiumana ndio atakuwa mtu wa kwanza kutoroka, na wewe utaachwa hapo ukiumia. Kwa hiyo nataka kuomba wa Kenya tushirikiane. Tumetoka mbali, tumekaribu tufike, imebaki mwendo wa hatua chache sana. Na hiyo tukikubaliana na tufanye na tushirikiane sisi wote, tutaendelea mbele kwa ajili ya usalama. Ikiwa hata kutatokea swali yote, njia ya kupetition ni through the law, ya kisheria. Na kwa hivyo wewe hata ukitetea, utamtetea na namna gani, na wewe sio wakili? Waachia wa mawakili watetee huyo candidate ambao ako na swali. Wewe mwananchi umemaliza kazi yako, na tutakushukuru sana ukichaguana na utoke. Na naomba kila mtu exercise his democratic right ya kuchaguana.